wa zamani wa timu ya taifa ya raga ya wachezaji 15 kila upande ya Afrika Kusini, De Villiers aliwasili humu nchini na akaweza kutangamana na washikadau katika ulingo wa raga humu nchini. Kocha huyo wa zamani wa vigogo Springboks ana imani ya kuwa Kenya ina talanta chungu nzima katika ulingo wa raga na atakuwa akishirikiana na timu hiyo kwa njia moja au nyingine katika siku za usoni. I want this partnership to work, and it can only work if the players come to the party. These officials in the office, they do the hard work, but still the players is the one who attract the people and make these things work. So yeah, if I can get that across to them, going to the field with Jerome, give my opinion to the players, make them think differently about the game, make them understand why they're there, and make them understand how blessed they are with the talent that God gave them to inspire the rest of the country.